kama tuwe. Kwa nini unasikiliza 89.9 Busia Boda FM. Muktasari wa habari za Busia Boda FM. Ni saa 5 kamili majira ya Afrika Mashariki. Popote ulipo mpenzi msikilizaji, natumai umzima na buheri wa afya. Karibu katika muktasari wa habari za Busia Boda Radio, awamu ikiwa ni ya saa 5 kamili. Mimi ni Collins Imito. Polisi wa kituo cha Busia kwa ushirikiano na mahakama ya Busia umeteketeza mihadharati ikiwemo bangi na heroini ya kima ya shilingi milioni 21 katika tanuri la kuchomea taka la hospitali ya level 4 ya Lupe Teso Kusini. Mkuu wa kitengo cha upelelezi Busia Wesley Kiprotich Langat anasema mihadharati hiyo ilinaswa kwenye kizuizi cha polisi cha eneo la Nabisiongo kwenye barabara kuu ya Busia Kisumu zikisafirisha kuelekea Mombasa kwa mauzo kutokea taifa jirani la Uganda na raia wawili wa humu nchini. Langata akiandamana na hakimu mkuu wa mahakama ya Busia Bi Edna Nyaloti na mkuu wa mashtaka ya umma Lois Murunga anasema kuwepo na njia za mkato kwenye mpaka wa Kenya na Uganda imesalia changamoto, huku akitoa onyo kali kwa walanguzi wa madawa ya kulevya kuwachuma chao kimotoni. Bangi yenyewe ilishikwa kwa roadblock ambayo iko Suo. There's a permanent roadblock iko pale, iko manned by the Magistrate team. Ilishikiwa huko ikiwa kubebwa na truck ambayo ilikuwa inaelekea Mombasa. Bangi yenyewe dhamana yake ilikuwa 11 million. So askari wale walikuwa roadblock, wali-intercept lori ikiwa truck ikiwa inabeba hiyo bangi. Heroin yenyewe ilikuwa imenaswa wakati wa mwaka wa 2023. Wote kesi zote mbili ni za raia wa Kenya. Hizi bangi zinashikwa upande wa border na zinatoka zikielekea upande wa the interior part of the country. So tunaona upande wa border ingine inachangia, lakini tuko imara, tutakabiliana na wao. Na onyo kwa wale wanahusika ni kwamba siku zao zitafika na tutaendelea kukabiliana na wao. Tunajua tuko na panya routes kwa mipaka, lakini mimi upande wa polisi kuna wale ambao wameweza kupata hizo panya routes and police officers wanaweza kuwekwa hapo. Unaweza pata mihadarati mingi zinapitia huko na most of them zinakuwa zinanaswa. Na kwingineko, serikali sasa imekiri kuwa kina mama wengi wa Kenya na watoto wao wameendelea kuhangaika nchini Saudi Arabia baada ya kuzaa nje ya ndoa kufuatia sheria kali za nchi hiyo, asema waziri wa masuala ya kigeni Musalia Mudavadi. Kulingana na Mudavadi, sheria za ndoa nchini Saudi Arabia zinawazulia raia wa kigeni kuzaa nje ya ndoa, jambo ambalo limewaathiri raia wengi wa Kenya wanaohudumu nchini humo, akiongeza kwamba serikali imelazimika kuingilia kati kunusuru wanawake na watoto wa Kenya wanaozidi kuathirika na swala hilo. Aidha, Mudavadi anasema biashara haramu ya ulanguzi wa watu imechangia sana ongezeko la Wakenya kujipata taabani, wengi wakihadaiwa na magneti, gushi na kukosa ajira za walioagizwa wakitoka humu nchini. Given the huge population of Kenyans working in the country, the problem of mothers with undocumented children is prevalent, and the government is pursuing bilateral interventions. And this has been a subject of several parliamentary questions, by the way, from members of parliament whose constituents have been affected in one way or the other. The saddest thing is that it is spiraling out of control as more victims are trafficked from Africa to as far as South America and Europe. A Kenyan by the name John Ogutu was shot dead on 29th October at around 7 p.m. in Goba Center, Ubungo district in Dar es Salaam. He was a teacher at Sky Schools High, Rapson. His body has not been traced to date. President Museveni was speaking metaphorically rather than to suggest that there was anything that was done in the manner in which he described it.
Na kwingineko, mbunge wa Isiolo Kusini Tubi Bidu Mohamed ameaga dunia. Katika taarifa kwa wabunge Jumatano jioni, spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula alitangaza kuwa Tubi alifariki alipokuwa akipokea matibabu katika hospitali ya Nairobi. Tubi alikuwa akitumikia muhula wake wa kwanza bungeni, ambapo alikaa katika kamati ya idara ya mazingira, misitu na madini pamoja na kamati ya malalamiko ya umma. Kabla ya kujiunga na bunge la kitaifa, alihudumu kama spika wa kwanza wa bunge la kaunti ya Isiolo, wadhifa aliyoshikilia hadi mwaka 2017. Spika Wetangula alimtaja marehemu bunge kama mtumishi wa umma aliyejitolea ambaye alileta matokeo chanya kwa taifa, huku akitoa wito kwa wabunge wa Kenya kumkumbuka kwa utumishi wake wa ajabu. Na tukisonga mbele, wakili Philemon Morara pia anaikimezea kiti cha seneta cha Wananyamira kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 ametoa wito kwa viongozi wa siasa kuweka mbele maslahi ya wananchi kando na kuendeleza siasa za kutupiana cheche za matusi kila uchao. Kulingana na PM, juhudi za maendeleo zimesambaratika pakubwa eneo hilo kutokana na hulka ya viongozi kuendeleza siasa za kila mara, akiwataka kukumbatia maslahi ya wananchi wa kawaida. Aidha, kiongozi huyo aliendeleza mpango wa kuhamasisha jamii kuhusiana na masuala ya kiafya, wakazi wakipokea vipimo mbalimbali vya afya, wale walio na maradhi ya macho wakipokezwa miwani kupitia kwa mradi unaoendelezwa na shirika la PM Foundation kwa ushirikiano na maafisa wa afya kwenye kaunti hiyo. Leo tumekuwa na hii program ya kupeana free eye clinic. Leo ni siku ya 3. Na vile mmeona wananchi wamejumuika hapa kwa wingi, wengi wamesaidika. Kwa hivyo tunashukuru sana juu wengine hawakuwa wanajua hawakuwa na uwezo wa kusoma hata Biblia, lakini kwa saa hii vile mmesikia watasoma hata Biblia, wengine sasa watatembea vizuri. Leo tuko hapa tunapeana huduma ya watu wetu wa kuna shida ya macho. Tuko na madaktari kutoka Lions, tuko na wengine from Light of Hope, na tumeshirikiana foundation zingine ili tuweze kusaidia watu wetu. Watu wetu wamekuwa na shida ya macho, lakini sisi kwa nafikiria wataweza kuwa na hii shida kiasi hii. Kuna mafunzo tumewapea ni nini inakosi mtu akuwe na shida ya macho. Kama unasikiliza 89.9 Busia Boda FM. Na kufikia hapo, mpenzi msikilizaji, ndipo nahitimisha muktasari awamu ya saa 5 kamili, ikiwa ni habari za Busia Boda Radio kimuktasari. Awamu ya saa 6 ndarejea na habari zaidi japo kimuktasari. Jina langu ni Collins Imito. Kwa heri kwa sasa. Huo ndio mwisho wa muktasari wa habari za Busia Boda FM. Busia mpo.